Hali ya mshike mshike na mtafaruku ilishuhudiwa leo hii katika kaunti ya Kiambu eneo la Githurai baada ya maafisa wa polisi kurusha vitoza machozi, yaani teargas, kwa kiongozi wa upinzani ambaye ni Raila Odinga. Maafisa hao wa polisi waliwarushia wafuasi ambao walikuwa wanamsikiza kinara huyo wa Azimio, Raila Odinga, katika rali ya leo ambayo Odinga alikuwa ameandaa kufanya katika kaunti hiyo almaarufu kama People's Baraza. Hata hivyo, viongozi kadhaa kutoka muungano wa Azimio wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Narok Bwana Ledamo Lekin amejitokeza na kukashifu swala hilo la maafisa wa polisi kutumiwa vibaya kama njia mojawapo ya kuwakandamiza upinzani. Licha hayo, Odinga amesema kwamba amechapisha ujumbe fulani kwenye mitandao yake ya kijamii na kusema eti licha kwamba walirushiwa teargas, amewashukuru sana wale watu na wenyeji na wafuasi kutoka kaunti ya Kiambu ambao walijitolea muhanga kusimama naye kidete licha insulting.